you are the Lord Most High. Yes, you are the Lord Most High. We welcome you, our viewers, wherever you are. We are in our live service today. We welcome you for this live service. Feel welcome. Tunawakaribisha wote kwa ibada yetu ya asubuhi njema. So we are starting with worship. Let us pray. Father, we bless you. Father, we worship you. Yes. What a wonderful day in your presence, O Lord. Oh, yes. What a wonderful time of Palm Sunday, my Lord. Oh, yes. That's why we are coming before you, our Father and our Lord. Yes. To glorify you, our King and our Maker. Oh, yes. There is no other God like you, Jehovah. You alone you are worthy and you alone you are able. Yes. Tunakuja mbele zako jioni asubuhi njema. Yes. Kwa maana hakuna Mungu kama wewe. Yes. Tunaalika uwepo wako siku ya leo. Mm. Kuja ukanene nasi Mungu wetu na baba yetu. Yes, tunapokuja mbele zako kwa kuworship. Yes. We welcome you in our worship, our Lord. Yes. As we come before you in our praise. Yes. We welcome you, our Father and our Lord. Yes. Even as we share your word. Yes. We welcome your presence, O Lord. Our viewers, we bless them wherever they are. Oh, as they connect this morning, yes. May they connect with divine authority. Yes, in Jesus' name we pray and believe. Amen. Amen. We continue worshiping the Lord. Worship with us wherever you are, and God will bless you. Kufanya unatoa faranga ambayo mwanadamu hawezi kutoa au fananishi na kitu kingine au fananishi na kitu kingine. Wewe ni Oh, unapanya, unapanya, namba
He's a glorious God. He's a great God. He's a good God.
Lord. You are exalted in the whole world, Papa. Yes, Lord. We worship you and we worship exalt you, O Lord. Glorify us. The healer of the world has lifted high. Yes, Lord. Oh, the healer of the whole world is exalted high. God all by yourself, you are God. You are God. From beginning to the end, there is no place for argument. You are God all by yourself. You are God. You are God. From beginning to the end. Kuarika ukaweze kutawala. Yes, na kuarika ukaweze kutamalaki. Shandara mayando. Siku njema baba umeifanya. Oh yes. Ni wakati mwema baba umeifanya. Shandara mayando. Tuko mbele zako na shukrani. Shikiara mayando. Tuko mbele zako na sifa. Unasema wastahili. Unasema unaweza. Hakuna wewe. Shandara kwa nafasi hii baba. Shandara mama tuko katika nyumba yako. Kayara mayando. Unastahili baba yetu na Mungu wetu. Yes Lord. That's why we worship you this morning. That's why we glorify you, our Lord. Oh, yes. As we come before you, Lord. Oh, yes. We fight your presence. Yes, Jesus. Come and learn today. Shandarabu. Come and learn in this place. Oh, yes. Bless our viewers, my Lord. Oh, yes. Speak a word in their lives. Oh, yes. Thank you because you are worthy. Yes, Lord. Katika harizoto, we ni Bwana. Oh, yes. We ni Mungu na pasua bahari. Oh, yes. We ni Mungu na tuliza mawimbi. Oh, yes. Unasema we ndiye baba yetu. Yes, Jesus. We glorify you, our Father. We worship you, Lord. In Jesus' name. Name we pray and believe. Amen. Amen. We want to praise the Lord. Amen.
You want to praise the Lord. Hallelujah. And God will bless you. You are so faithful. So faithful. So faithful. So faithful to me. You are so faithful. So faithful. So faithful. You are so faithful. So faithful to me. That's why I praise you, Lord. Nibeta puka kote.
This morning, we are just here to bless you. And we are here to tell you what God is saying. And to encourage you in your homes that all is not lost. There is still hope. Hena still hena hope. God bless you so much. So our children have something. So they present. Present. And then we continue from there. So welcome. Karibuni sana. Amen. Amen. Amen, Banis. Amen. Niwewe. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Vanis. Wangoye and I have Oliver. John 3:16, it says, "For God so loves the world that whoever believes in him shall not perish. Not perish and have eternal life." Amen. God bless you. Memory verse. John 3:16, it says, "For God so loves the world that whoever believes in him shall not perish and have eternal life." Jesus love me, this I know, this I know, for the Bible tells me so. Little one, they are weak but they are strong. Yes, Jesus loves me, yes, Jesus loves me, yes, Jesus loves me. For the Bible tells me so.
praise God. Praise God again. My name is Benny Johnson. I'm born again and Jesus is my Savior. Today we're gonna read in the book of Matthew chapter 8 verse 28 up to 30. It says, when Jesus had gone indoors, the two blind men came to him and asked them, do you believe that I can heal you? Yes, sir, they answered. Then Jesus touched their eyes and said, let it happen. Then just as you believe. And their sight was restored. Jesus spoke strictly to them, do not tell this to anyone. Praise God. Praise God again. This teaches that we must have faith that Jesus can heal us. Like the two bright men, they had followed Jesus. They had knew that Jesus would heal them. Praise God. So they had decided if they follow Jesus, he can heal them. So they had followed Jesus. And when Jesus was indoors, the two bright men go to Jesus. And Jesus asks them, Do you believe that I can heal you? They say, yes, sir. They answered to them. Then Jesus had touched their eyes and their sight had get back. You must believe Jesus that he can do anything for you. Even if you are in lockdown, we cannot go on anywhere. You must believe that Jesus can open for us the way. Praise God. Praise God. Jesus is the one who healed us, and we must believe, because if we do not believe, we'll never get what we need. Just like the true bright men, they had followed Jesus and they had believed that Jesus would heal them. Even before they were talking to Jesus, when they were following Jesus, they knew that Jesus will heal them. Praise God. Praise God again. Even if you are there home, you are like this lockdown. We have been locked in our houses. We cannot go far. Do you believe that Jesus can open the way for us? Do you believe that Jesus can free us from this COVID-19? Do you believe that Jesus will show us the way? Praise God. Amen. You must believe first so you can get everything that you want. Mm. If you not believe, things will not happen. Praise God. You must believe like the two bright men. Believing it is the one which healed us, and it is the one that healed us. Praise God. Praise God again. If you're there, if you are sick, you must believe that you will be well. Praise God. And that was the lesson today. Thank you. It's a blessing to have a lesson today. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Tunaendelea kumaliza ibada siku ya leo. So we are happy for what God is doing in our lives. It's a good day and it's a good Sunday. Ambao tunawakaribisha wote. Ambao wako hapa na ambao wako nyumbani. May God give you grace. Hallelujah. Amen. It is supposed to be a Palm Sunday. Inastahili kuwa ibada ya matende ambayo tunaselekea vile Mungu amefanya. And Jesus was entering Jerusalem today. Bwana asifiwe. So it's a good Sunday. We welcome you all and we declare
that it will be well with you. Whatever is happening, there is no problem. God has power to do exceedingly, abundantly, above all. Hallelujah. Ndio tusikie neno la Mungu na tuombe siku ya leo. Ningetaka uende katika kitabu cha in the book of First Corinthians chapter 13. First Corinthians, Wakorintho wa kwanza, mstari wa 13, the last verse. And now abide faith, hope, and charity, these three, but the greatest of these is charity. Basi sasa itadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, lakini katika hayo lililo kuu ni upendo. Bwana asifiwe. There are many forces. Yani kuna mambo mengi ambayo iko na nguvu na kuko na nguvu nyingi hapa duniani. But Paul akawaandikia wa Korintho, akawaambia in 1 Corinthians chapter 13 verse 13, akawaambia mambo matatu ambayo itabaki, ambayo ndio ya mwisho. Number one is faith. Na diposa tumenenewa asubuhi ya leo, tukaambiwa wale watu walikuwa wanatembea wakatafuta Yesu wakiwa na imani. Bwana asifiwe. Faith is believing. So walikuwa wameamini. That's why they were looking for Jesus. Amen. And it is because faith will abide. Wakati huu wa corona, ikiwa kuna kitu itasusaidia, ni vile tunaamini. Today, what do you believe? Bwana asifiwe. Mambo ile watu wanaamini, diyo inawasaidia. So, faith is a force. Imani ni nguvu, na iko na uwezo. Hawa wakaenda, wakimtafuta Yesu, mahali alikuwa, diyo aweze kuwaponya. Because faith is a force. May your faith keep you in this season, in Jesus' mighty name. Hallelujah. Arafu kitu ya ingine, hope, tumaini. Bwana asifiwe. Kuna wakati ambao tunahitaji kuwa na tumaini. Kama wakati huu kanisa zimefungwa, we really need to have hope that things will be okay. Kama hii wakati wa lockdown, we really need to have hope that things will be okay in Jesus' mighty name. Hope is another force. Tumaini ni nguvu ingine ambao tunahitaji wakati wa mwisho. Hallelujah. And politicians know how to give people hope. Wanasiasa wanajua kupatia watu tumaini. Wanatuambia tukikuja sisi, hii itakuwa, haya tutafanya. But we want to tell you today, kuna Mungu binguni ambaye anakupenda and is giving you hope in Jesus Christ. The Bible says, Jesus Christ, the hope of glory. Bwana asifiwe. Yesu Kristo ndiye tumaini la utukufu. So we have a hope in Jesus. The other thing which he said, it's love. Akasema mambo matatu ambayo atabaki, ya mwisho ni upendo. Bwana asifiwe. So love is a force also. Faith is a force. Imani ni nguvu. Tumaini ni nguvu. Na hata kitu kingine, upendo is a force. Bwana asifiwe. Upendo unaweza badilisha kila kitu. Upendo unaweza badilisha familia. Upendo wa Yesu unaweza badilisha vijana. Upendo wa Yesu unaweza tubadilisha. Because faith is and hope and love. Lakini Paulo akasema, the greatest of all is love. Bwana asifiwe. So asubuhi jema, tunakukaribisha katika ibada ya Palm Sunday. I want just to mention few things ile ambayo unastahili kujua.
The Bible says in Matthew 20 verse 18. Mathayo 20 mstari wa 18. Behold, we go up to Jerusalem, and the Son of Man, Matthew 20 verse 18. And the Son of Man shall be betrayed and the chief priest, and they shall condemn him unto death. Angalieni, tunapanda kwenda Yerusalem, na mwana wa Adamu atatua mikononi mwa wakuu wa makuhani na wadishi, na watamuhukumu afe. Jesus, this Sunday ambayo tunakumbuka, kuna kitu yako inasema nini? Matthew 20:18, good news. Listen, he told them, we are going up to Jerusalem, where the Son of Man will be handed over to the chief priest and the teachers of the law. They will condemn him to death. They will condemn him to death. Alikuwa anawaambia, pahali ninaenda, naenda kwa kifo changu. Jesus was telling them what will happen. Akawaambia, hata kama tunaenda Jerusalem, leo watu wanajua tu maandiko ile ya puda ambayo Yesu alipanda ili aende Jerusalem. But there is something I want to show you before verse chapter 21. Kuna kitu Yesu aliwaambia, I'm going to Jerusalem and I know kuna the betrayer. Bwana asifiwe. Kuna watu wabaya ambao wananigojea. They will betray me to death and I have no problem. So Yesu alikuwa anajua anaenda Jerusalem kufa, and he was very ready to go there and die. Na alikuwa anajua mpaka ni akina nani ambao watamfanya akufe. Na walikuwa wanajua ni akina nani ambao wataharibu maisha yake. He knew what was going on. Bwana asifiwe. Alikuwa anajua kuna watu ambao wanakuja. Amen. Huyu anajua tuko live, eh? Alikuwa anajua ni mtu mwingine. Kanisa imejaa. So ni washirika wengine. Na maasha wa siku hizi. So Yesu alikuwa anawaambia, maasa wale wa kwanza hawakuji, so angekuwa ametolewa. So the Bible says, I'm going up to Jerusalem so that I can die. Bwana asifiwe. Amen. Ni watu wangapi wako faithful kama Yesu siku ya leo, ambaye alijua, aliwaita mitume wake kando, akawaambia hii safari sio safari mzuri. I'm going to fulfill my destiny. I'm going to fulfill my purpose. I'm going to Jerusalem. Not to go there for party. Siedi Jerusalem kupata party. Siedi Jerusalem kupata wedding. Siedi Jerusalem kufanya graduation. I'm going to Jerusalem to die. Bwana asifiwe. And I know who will kill me. I know it is pastors of those days. Najua ni ma chief priest. Ma pastor wakubwa. Na waadishi barua. I know they will condemn me to death. The Bible says, I know they will give me to Gentiles to kill me. Kwa maana wao hawezi niua, watanipatiana kwa wale watu wa mataifa ili waweze kuniua. Si ni siku mzuri, lakini ni siku ya kujua Yesu siku hii ndio alifanya, alipiga hatua ili akatuokoe. This is the day that Jesus decided to go and die for you and me in Jerusalem. Hallelujah. Hii ni siku alidecide. You are there at home. Have you decided to follow him? Bwana asifiwe. Yeye alisema ninaenda Jerusalem na ninaenda kukufa. I'm not going back. I'm going to Jerusalem and somebody will betray me. And I'm willing and I'm obedient. Swali ni hili siku ya leo. Are you willing to follow him? Are you willing to obey him? Are you willing to come to him? Angalia vile alifanya. Hata akijua kuna watu wanamgojea,
alienda huko ili akakufe. Mitume wake aliwalisikia vibaya, kwa maana Peter hakuwa anataka aende, alimwambia usiende. But today kuna kitu ningetaka tuangalie, mambo ambayo yalifanyika kwa Jerusalem. Prophecy of Jerusalem. Ni nini alisema juu ya Jerusalem hii ambaye alienda? In the book of Luke chapter 19 verse 41. Luke 19 verse 41. Alisema anaenda Jerusalem kukufa. Ni nini alitoa? Maneno yake yalikuwa gani? Ndio yeye anakufa. Lakini what will happen? Baada ya kubebwa na punda aliingia. Verse 41. It says, he came closer to the city, and when he saw it, he wept over it, saying, if you only knew today what is needed for peace, but now you cannot see it. The time will come when your enemies will surround you with bulkheads and brocade you and cross in on you from every side. Amen. Alipofika karibu aliona mji, akaulilia akasema, raiti ungejua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni mwako. Aliambia Jerusalemu, hata kama nimekuja na puda nikiibiwa, even if people are celebrating me, Jerusalem, there is something you don't know because it is hidden in your eyes. Siku ya leo ningetaka ujue unabii mmoja ambaye Yesu alitoa kwa Yerusalemu, ambaye sijui kama anakutolea siku ya leo. Kuna mambo ilikuwa imefichwa Yerusalemu asijue. Msimu huu wa corona, ni mambo gani imefichwa kwetu? What is hidden from our eyes? Jesus said, these are the word of Jesus. Leo kile kinaleta amani kwako kimefichwa kwako. The things that bring peace are hidden in your eyes. Yale mambo ambayo yanaleta amani imefichwa machoni mwako. Jerusalem anaongeleshwa siku ya leo. Today you are Jerusalem. Are there things which are hidden from you? Akamwambia Jerusalem, yale mambo ambayo yanaleta amani imefichwa kwako. So siku ya leo unabii mmoja ambao Yesu alitoa dhidi ya Jerusalem ni kuwa kuna mambo ambayo imefichwa machoni mwa Jerusalem. Today, what is this which have been hidden from your family? Leo ni nini hii imefichwa kwa familia yako? Ni nini hii huoni na ni nini hii hujui? May God reveal you, and may God reveal to you and open your eyes to see what bring peace in Jesus mighty name. Amen. Mungu akufungue macho uweze kuona, usiwe kama Jerusalem ambaye haikujua kile ambacho kinaleta amani, ambaye ilikuwa imefichwa. Mambo ya Jerusalem na macho ya Jerusalem yalikuwa yamefungika. Hakuwa anajua what bring peace. May we know what bring peace, that Jesus Christ is our peace in the season of corona. Hallelujah. Tujue ya kuwa Yesu Kristo ndiye analeta amani. Lakini Jerusalem, badala ya kuchukua mfalme wa amani, they decided to kill him. They could not embrace his peace. They could not embrace his coming. Hawangechukua wokovu wake. Ndiposa akasema, hichi kitu kimefichwa machoni mwako. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Verse number 44. Kwa kuwa siku zitakuja, adui zako watakujengea boma litazunguke wakuzingire na kukushusuru pande zote. Wataanguza chini wewe na watoto wako, ndani yako
wasikuache jiwe juu ya jiwe kwa sababu haukutabua majira ya kujila kwako. Verse number 44. They will completely destroy you. Watakuharibu wewe. You and the people with your walls. Na hata watoto wako. Not a single stone will they leave in its place because you did not recognize the time when God came to save you. Hallelujah. Hakuna jiwe litabaki juu ya lile lingine ndani yako kwa maana haukujua wakati wa kutebelewa. Another thing, another prophecy of Jerusalem. Isipokuwa walikuwa wamefungwa macho, hawakujua wakati wa kutebelewa. They never recognized the time of visitation. Bwana asifiwe. What is God saying in corona season? Labda tumefungiwa sasa kwa sababu kuna wakati Mungu alikuwa ametutebelea na hatukuwa tunajua. Sasa tuko nyumbani. Can we open our eyes and try to know whether God had visited us? Jerusalemu ikaambiwa kuna storm inakuja na kuna wakati utakuja kila kitu ndani yako kitaharibiwa kwa kuwa siku ile ulikuwa umetebelewa. You never recognized it. May God help you to recognize when God visited you. Bwana asifiwe. Probably last month was the best month for you to serve God. Labda mwezi uliopita ndio mwezi ulikuwa mzuri wa wewe kujitolea kwa Bwana na kufanya mambo ya Mungu. Probably you never go back to the church anymore. Bwana asifiwe. Probably last year, wakati kanisa lilifunguliwa, huo ndio ulikuwa wakati mzuri wako. You not have another opportunity. We don't know. Lakini Yesu akaambia Yerusalemu, kwa sababu haukujua siku ya kutebelewa kwako, na wewe utaharibiwa. When you ignore the visitation, you are destroyed. May God never destroy you because of ignoring the visitation. Bwana asifiwe. Amen. Labda hatujui ni muda gani. Hatujui itaenda na muda gani. But God was visiting you. Every Sunday you are sitting in your home. You could not go to church. Sasa kaa huko na ukae kabisa. Bwana asifiwe. Kaa na ukae na barakoa. Na ukae na sanitization. The time of visitation, Yesu akawaambia, hamkujua wakati wa kutebelewa. Tunaomba Mungu atusaidie tujue wakati wa kutebelewa. This is a prophecy of Jerusalem. Unasomewa tu mahali Puda aliingia Jerusalem. Lakini ile maneno ya kweli na ile iko na haja. What did Jesus say? Baada ya kutoka kwa Puda, akawaambia macho yenu hayoni, akalafu akawaambia kuna kitu kibaya kinakuja. You did not know the day of salvation. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Verse number 46. Tuendelee tumalizie. 45. And he went, akaingia hekaluni, akaanza kuwatoa wale wakifanya biashara, saying, akawaambia, imeandikwa, nyumba ya Mungu itakuwa nyumba ya sala, lakini nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Verse 46. Saying to them, it is written in the scripture that that God said, my temple will be a house of prayer, but you have turned it into a hideout for thieves. Every day Jesus taught in the temple, the chief priests, the teachers of the law, and the leaders of the people wanted to kill him. Hallelujah. Jambo la mwisho ambalo alitenda, akaingia hekaruni, akanyorosha hekaru la Bwana, kwa maana kule ndani Yesu hakuwa anaenda Yerusalemu tu kukufa, alikuwa anaenda kutabiri na kuweka mambo ikiwa sawa. Akawaambia nyumba ya Baba inastahili kuwa mahali pa kuombewa, lakini sasa umeifanya kuwa the den of thieves.
Hallelujah. Akawatoa inchi. So the meaning, the other thing ambao alifanya Palm Sunday, he cast out thieves. Wale watu wabaya. Wale watu ambao hawastahili. Hii ni siku ya kusafishwa. Hii ni siku ya kufanya sawa. Akafika Jerusalemu, akakuta watu wamebadilisha neno na wamebadilisha kanisa la Bwana. Na hata siku hizi watu wamebadilisha kanisa la Bwana. Wameleta mambo ambayo haistahili. But when Jesus came, he sent them away and he cast them away and he told them, we must restore the glory of the house of God. Bwana asifiwe. Msimu wa corona, lazima ujue kuna casting away ambayo inafanyika. Nyumba ya Bwana sio nyumba ya wezi. It's not a den of thieves. Bwana asifiwe. It is very easy to change the house of God to be the den of thieves. Ni rahisi sana kubadilisha kanisa kuwa nyumba ya wanyang'anyi. Kwa maana if you don't preach, if you don't call the sinners, if you don't call people to repentance, kama hatutaweza kuita watu wakuja katika wokovu, mahitaji ya watu na mambo mabaya watu wanabeba inaweka pastor pressure ya kuhubiri mambo mengine. But there is one thing we are called to do, is to call people to the kingdom of God and to call them unto repentance. Hallelujah. Amen. So hao watu walikuwa wanyang'anyi. Wanyang'anyi walikuwa wameingia hekaruni. Lakini Mungu, hallelujah, Yesu akakuja akasema, we must cast them out. Hallelujah. Amen. We must cast them out. Huu msimu wa corona, we must cast thieves away from the house of God in Jesus' mighty name. Amen. Maroho machafu ambayo imechukua ushukani katika kanisa na imechukua mateka na imeshika kanisa mateka, ni wakati wa Palm Sunday ambaye aliingia kule na akawaambia, my house is not the den of thieves. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mambo ya Palm Sunday ni makubwa. Yesu alikuwa ameenda kukufa, lakini kabla haja aga kuna mambo alifanya. He prophesied for Jerusalem and then he cast away all the thieves and those who are there. Hallelujah. Na wakati huu wote makuhani wakuu na wale wakubwa, Kaifas alikuwa kule, alikuwa ameruhusu watu waendelee kufanya kazi ya biashara katika nyumba ya Bwana. But when Jesus came, he changed everything. Hallelujah. Matthew 21. The same story. Matthew 21. Kuna kitu kiko hapo katika Matthew 21 ambayo haiko in chapter 21 verse 14. Verse 14 tumalize nayo. Now vipofu is the same chapter. Ni the same na 17. Now vipofu na viwete wakamwendea hekaruni akawaponya. Soma 14 tumalize nayo. Matthew 21:14. Make up your minds. No. Matthew 21:14. 15 nasema, and when the chief priests, lakini wakuu na wakuhani na wadishi, walipoyaona maajabu yaliyofanywa na watoto, walipoanza sauti zao hekaruni wakasema, Hosana Daudi, mwana wa Daudi, walikasirika. Matthew 21:14, it says, and the bride and the ram came to him in the temple and he healed them. We want to pray now. The blind and the crippled came to him in the temple and he healed them. Hapo tu ndipo nataka. The same day. Banda ya kwenda Jerusalem na kutoa unabii. The same day. Kuna maneno alinena. Na hayo maneno alihitimisha by doing miracles there. Amen. He finished by doing miracles there.
The Bible says, baada ya kutoa wanyang'anyi na wale ambao ni wabaya, aliponya wale ambao ni vipofu na viwete. Anytime tunapoondoa wanyang'anyi katika roho zetu na wale ambao hawafai katika maisha yetu, we allow the power of God to flow in our lives. Katika hiyo hekaru hakukuwa na uponyaji kabla Yesu aja kuja. Viwete walikuwa kure na vipofu walikuwa kure. But when Jesus came, akaondoa kile ambacho hakifai, akaondoa wanyang'anyi na akaondoa wezi, akaondoa wale walikuwa wanafanya biashara. When Jesus moved them away, there's something which started to happen. The Bible says that the bride and the ram came in the temple to be healed. Mahali pale pale kulikuwa na wanyang'anyi na kulikuwa na wezi. Mahali pale pale hakukuwa na muujiza, kwa sababu kulikuwa na wanyang'anyi na kulikuwa na wezi. The same place miracle started happening. I prophesy to you in your life that when you cast away those demon possessed thieves and the evil spirits, when you cast them away, you will start to experience miracles in your life. Receive it in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Viwete walikuwa kure na vipofu walikuwa kure. Wakati kanisa linafanyika kuwa mahali pa biashara, vipofu na viwete watakaa pale bila kusaidika. Wenye dhambi watakaa pale bila kusaidika. Lakini wakati tutabadilisha kanisa na tulete Yesu, hallelujah, na tutoe wanyang'anyi na tutoe wezi kure, oh, the miracle power will start flowing again in the church of the Lord. Bwana asifiwe. Walikuwa wanakaa na viwete na vipofu, wanakaa na wao tu, wanafanya biashara. But I want to tell you, after setting away the thieves and those people who are not supposed to be in the church, kanisa sio nyumba ya wezi, ni nyumba ya Bwana. Wakati tunatoa na wakati watu wanabadilishwa, the power of God is able to come and to do miracles and to do the healing in the mighty name of Jesus Christ. Amen. So Palm Sunday ilikuwa mzuri kwa maana hata nguvu za Bwana ziliteremka Jerusalem siku ya Palm Sunday. Siku hii hata kama Yesu alitabiri, hawakuona kile ambacho walikuwa wameleta. Hawakujua wametebelewa. Hawakujua Yesu amekuja. Hawakujua amekuja na amani. He still healed them in this time of coronavirus. I don't know what you are going through. You are hearing the word today and you are listening to this message. I want to tell you, the miracle power is there and it is available for all those who agree to cast away thieves and remain holy in their lives in Jesus' mighty name. Hallelujah. What a powerful word for Palm Sunday. Ya kuwa Jerusalem, mahali kulikuwa nyumba ya wezi, na mahali kulikuwa na wanyang'anyi, na mahali kulikuwa na watu ambao walibetray Yesu, the same place Jesus was healing. Hii ni kusema nini? Usifadhaike moyo kwa sababu ya coronavirus. Usifadhaike moyo kwa sababu ya economy kuharibika. Mahali pale pale ambapo watu walikuwa wanataka kumuua na walikuwa wanataka kumusurubisha, the same place there was good work. Kulikuwa na kazi mzuri ambayo ilikuwa inaendelea. Does not matter what is going on in your life. May God change your life forever. May God bless you forever in Jesus' mighty name. Amen. We want to pray now as we finalize, as we conclude today, because God loves you so much. He loves you so much. Yesu leo anakutembelea. Wewe diye Yerusalemu ya siku ya leo. Swali ni hili, wewe ni uponyaji uta enjoy ama ni wewe ni uponyaji uta enjoy ama ni prophecy itakuja kinyume chako? What will happen to your life? Is it the healing power that you enjoy, or are you going there to be, hallelujah, to be prophesied against? Kuna mambo mawili ambayo ilitendeka kule Jerusalemu. Jambo la kwanza ni kuwa he prophesied against it, na akasema wakati unakuja ambayo mambo mabaya itatendeka kwako. But we are here today to tell you that God loves you in Jesus' mighty name. Amen. As we worship him,
Are you sick this evening, this morning? God is, Jesus is a healer. He wants to bless you. He wants to be with you. In Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. Kuna waku, banana na buwana. Kuna waku, banana na buwana. Oh, kuna waku, aibu waya. Wakumfana, oh akuna wakumfana na na, jaila aku, wakumfana, oh akuna wakumfana na na, lava, wakumfana na, oh simba wayunda malazi, bawa yu. Simba urasi Bawa yu Oh Akuna waku Banana Oh ya Naweza Reo ya Nanawe Anaweza ya Ya nawe Anaweza Akuna waku Banana Atupenda ye Ye atupenda Oh akuna Wakumfana Oh ya Nawe Zambaba ye Ye anawe Anaweza ye Ye anawe Anaweza Akuna Wakumfana Leo, yeah. Worshiping this morning. Worshiping this afternoon. Yeah. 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 Akuna waku banana. Mwambie Bwana ni asante kwa ibada ya siku ya leo. Yeye ni mponyaji na anaweza. Yeye anatosha baba yetu. We glorify your Lord. Wewe unaweza yote. Wewe unakupenda. Wewe ni mponyaji wetu. Wewe ndiye kimbilio letu. Wewe ndiye baba yetu. Wewe ndiye usemo wetu. Wewe ndiye Mungu karibu nasi. Wewe ndiye baba karibu nasi. Wewe ndiye Mungu karibu nasi. We worship you. We glorify you. Mama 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 mama. Nimirebebebebebele. Zakara mara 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 mara. Nimama mara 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 mara. Zakari mama mama mama. We worship you for this day. Glorify your Lord. We worship your Father. Oh, mama mama mama. Nimama mara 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 mara. Nimirebebebebebele. Zakari mama mama mama. Zakari mama mama mama. Glorious God, wonderful Father, glorious God, wonderful Father, not to praise you, not to worship you, we honor you, Jesus. Worship him this morning. He sent his son to die for you. Alimtuma mwana wake wa pekee ili akaweze kukufia, akabadilisha maisha yako, akabadilisha maisha yako. We worship you. We exalt you, O Lord. Son of God is lifted high. The Son of God is lifted high. Oh, the Son of God is lifted high. The Son of God is lifted high. Wonderful and glorious. Hivyo ndivyo tunasema Mungu wetu na baba yetu. Yes, ya kuwa wewe umeinuliwa sana. Oh, yes. Asante kwa siku ya leo ya kutembelea. Oh, yes. Tunaomba baba tusiwe kama Yerusalemu. Oh, yes. Ambao ulitembelea lakini hawakujua. Oh, yes. Macho yao ilikuwa imefungwa. Oh, yes.
Lakini baba ni asante kwa sababu umefungua macho yetu. Oh, yes. Tunakuhitaji wewe Yesu Kristo. Oh, yes. Tunahitaji uponyaji wako. Oh, yes. Tunahitaji nguvu zako. Oh, yes. Tunahitaji uwezo wako. Oh, yes. We welcome your presence today. Oh, yes. Heal us our father. Oh, yes. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus, kumbuka nchi yetu baba yetu. Yes, kumbuka nyumba zetu Mungu wetu. Yes, kumbuka watu wako baba yetu. Yes, Lord. Kwa maana hakuna Mungu kama wewe. Yes, Lord. Thank you, our Father and our Lord. Thank you, Lord. Uko pare na uja ungetaka Mungu akuguze. You are watching us online. You are sick in your body. The healing power is here today. So believe God for healing. Believe God for that miracle. And God will bless you. Any need, we want to release the power of God. There is no distance in the spiritual realm. Kwa anga ya kiloa kuna. Hakuna distance, hakuna nafasi. So God bless you as you believe. Bamba tunakuja kwa sababu ya wale ambao wanatusazama. Yes, Lord. We declare healing for those who are sick in their body. Oh, Jesus. Those tormented by the enemy. Oh, yes. We declare their deliverance now. Oh, yes. Release the power of God. Oh, yes. In the mighty name of Jesus Christ. Jesus. Release the healing power. Oh, yes. In the mighty name of Jesus Christ. Jesus. Thank you because Jehovah you are able. Oh, yes. There is no other God like you. Oh, yes. May you touch their lives forever. Oh, yes. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Uko pare unja mjua Yesu kama Bwana. It is your time to receive Jesus and God will bless you. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nakuja kwako. Nakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Niokoe. Niokoe. Andika jina langu. Andika jina langu. Kwenye kitabu cha uzima. Kwenye kitabu cha uzima. Kutoka leo. Kutoka leo. Mimi ni wa Yesu. Mimi ni wa Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Naomba na kuamini. Baba tunakushukuru kwa sababu ya wale ambao wanapatiana maisha yao kwao. Yesu. They are surrendering today to you, our Lord and our Savior Jesus. Oh, yes. Change their lives forever. Oh, yes. Thank you because there is no other God like you. Oh, yes. Thank you for the mighty blessing today. Oh, yes. Thank you, Lord, for lighting their name in the book of life. Oh, yes. May they experience a new birth. Oh, yes. In Jesus' name we pray and believe. Amen. We love you so much. We are coming to the end of our service. So the giving time is now. So we have a pay bill number 801-860. So take your time to give and God will bless you. It's a giving time. As we have finalized today, we are giving 801-860 account your name. 801-860 account your name and God will bless you. Amen. God bless you. So we are closing our service. Meet you on Thursday from 5. And God will bless you. 4:30 shall be there and God will bless you. Baba tunakushukuru kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Tunabariki wale ambao wameungana na sisi. Yes. We cover them in the blood of Jesus. Oh, yes. This week, oh Lord, oh, yes. Weka pesa kwa mfuko yao. Oh, yes. Waandalie chakula mezani. Damana nao Mungu wangu na baba yangu. Katika jina la Yesu Kristo. They are covered by the blood of Jesus. I rebuke premature death. I rebuke sudden death. Thank you, our Father and our Lord. In Jesus' name we pray and believe. Surely, goodness and mercy, signs and wonders and miracles shall follow us all the days of our life. And we shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Peace. Shalom, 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 shalom.